Ba. Karibu sana mpenzi watazamaji ya channel yetu pendwa Jiver Kasigara tujenge. Hii nyumba hapa ndo mbele. Hapa ndo mbele kama nilivyowaambia wateja wetu hichi kiwanja ni kidogo sana. Kwa hiyo hapa ndo mbele. Hapa ndo mbele. Na hii ndo baraza yetu. Unavyoiona hapa, hii ndio baraza yetu. Hii ndio baraza yetu. Unaweza kaiona hapo mpenzi mtazamaji. Hii hapa ndio baraza yetu. Mwenyewe alipenda kwamba awe na chumba kimoja cha nje. Ni hichi unachokiona hapa, ni chumba cha nje. Hiki unachokiona hapa. Ni chumba cha nje. Iki chumba cha nje iki hapa kama nilivyowaambia wateja wetu hichi kiwanja kilikuwa ni kidogo sana ila kapata yani kapata nyumba ya kuweza kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo usihofu kusema bwana mimi na kiwanja kidogo siwezi kuwaita mafundi sisi hatuko hivyo. Sisi tunafanya kazi. Hata uwe na chumba kimoja sisi na huyo kufanya kazi. Kwa sababu sisi tunapenda tufanye kazi nzuri na wateja wetu wasipate shida. Na hii ndio sebule yake. Kama nilivyowaambia, hii ndio sebule na tumempatia kajiko kadogodogo. Chaweza kupika akiwa yuko ndani hapa na familia yake, mkewe. Sometimes anataka kumuona mkewe anavyopika pika. Kwa hiyo hiki ni kijiko. Jiko lake ni hili. Hili. Jiko hili. Hili ndio jiko. Na huku tunakoenda ndio chumbani kwake. Bosi. Hii ndio master yake. Hii unavyoiona hapa. Hii ndio master yake. Hii ndio master room. Kazi ni nzuri. Kazi ni nzuri. Na huwezi kuamini sisi tunafanya kazi bosi mwenyewe hayupo hapa site. Bosi kama nilivyowaambia. Bosi anaona kazi yake kutumia picha. Uaminifu mbele. Hichi ndio choo chake. Na leo ndo tunakimalizia hichi choo unachokiona. Hichi ndio choo chake. Hichi. Hichi ndio choo chake. Niliwaambia wapenzi watazamaji kwamba hichi kiwanja ni kidogo. Kwa hiyo umeona? Yaani hichi ni kidogo kiwanja ila kimepatikana kitu kikubwa kwa hii nyumba. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa channel yetu pendwa, ukitaka upate kazi kama hii basi karibu sana kwenye channel yetu ya Jiver Kasigara. Pata kazi nzuri na namba ya simu ndio ile ile. Tunaenda mikoa yote. Mimi napatikana Dar es Salaam na namba ya simu 0717550038. Narudia tena ili upate kazi nzuri. Namba ya simu ni 0717550038. Kazi nzuri napatikana hapa kutoka kwa channel yetu pendwa ya Jiver Kasigara tujenge, tujenge. Wapenzi watazamaji tujenge kabla tujafika mwisho wetu. Karibuni sana, karibuni sana. Karibu sana. Nyumba nzuri, kila mtu anayepita hapa anafurahia na anaipenda. Kazi nzuri. Kiwanja kidogo, nyumba kubwa. Kazi nzuri. Sana, sana, sana. Ogopa matapeli. Uweze kukutana na kazi nzuri kutoka kwenye channel yetu pendwa ya Jiver Kasigara tujenge. Karibu sana.